katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu unastahili heshima zote. Bwana Yesu unastahili kuinuliwa kwa jina, uweza, nguvu na mamlaka yako. Unatenda Bwana Yesu mambo ya kushangaza. Yana mbona unasema ya kwamba Bwana Yesu macho haijapata kuona, masikio haijapata kusikia, wala moyo haijapata kufikiri. Nasema ya kwamba Bwana Yesu mfalme, utayatenda Bwana Yesu kwa kizazi cha leo. Bwana Yesu ukajipe sifa. Ibada ina mkutano ni wako Jehova Shama. Nasi tunashuka na kunyenyekea miguuni pako, wewe ukainuliwe. Wakubwa kwa wadogo wakisadiki mbele zako. Wote Bwana Yesu wakisimulia matendo yako ya ajabu. Yesu ukainuliwe zaidi na zaidi. Maana wewe ndiwe mfalme na uweza wako ni wa ajabu. Yesu tukuone jioni njema, tukuone usiku, tukuone katika neno, katika mafundisho. Tukuone Bwana Yesu ukimtumia mtumishi wako jinsi upendavyo, watu wapone, watu wafunguliwe, miujiza na ishara iandamane na watu wako, wabarikiwe, wainuliwe na wewe. Wote Bwana Yesu wanaokusanyika mahali hapa, iwe Baba yangu ni kwa ajili yako. Nasi hatuna mfalme wa amani, uweza, nguvu, mfalme wa amani ya kupokea sifa. Yote utakaoyatenda, sifa na heshima ni kwako mfalme. Nasi tulio wajakazi wako, kila siku tunajifunza kwako mfalme, ukaweze kufanyika kuwa mwalimu nasi tuwe wanafunzi. Utufundishe tupate kuelewa, tupate kufahamu. Utufundishe Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu mfalme wa amani, tupokee kutoka kwako Bwana Yesu. Wote Bwana Yesu unaowaleta, wote walioko kwa YouTube, kwa Facebook, popote pale waliko, ulinzi wako uandamane na wao, wakijiandaa Bwana Yesu kwa ajili ya kufika mahali hapa. Ulinzi wako uwe pamoja na wao, wakiwa njiani, wakitembea kwa miguu kawalinde, wakitembea kwa magari, kwa bodaboda, kwa chombo chochote, kwa ndege Bwana Yesu. Thank you.
Thank you.